kule chizuru dusi na namna gani bado ona mama atakwenda kuondosha mpira katika eneo la hatari Simba Junior Shomari Kapombo anagusa utamu sana ule mpira tena bado Chama Cletus Chota Chama yalipambana tena Shomari anaweka mtungi ndani kule chezwa na kichwa bado Baleke Mudathi Mbwana huu Haya, nafasi ile kwa Pakome bado Pakome Zuzwa anajenga ndani kule Kaka kalikipara ingeka ndani Pakome Zuzwa Hatimaye Na yeye anatikisa nyavu Tano Yanga inakuwa timu ya kwanza kufunga magoli matano Mpaka sasa kwenye NBC Premier League Kukona kwa kome zizwa Bale ya kufanya vitu vingi katikati ya uwanja Hatimaye ameteka kuonyesha na yeye kwamba hata kufunga pia anaweza Ana utamu mpira unamshinda Wilbon Maseke Uzi anasema hajaona chochote Licha ya kwamba wachezaji wa Mtibwa walikuwa wakilalamika kwelikweli Ni nafasi ya Castle Union kupanga mipango ile Umejazwa mpira mmoja mrefu kwenye kamba Limefungwa bao la ajabu kwelikweli Huwezi ukadhani kwamba inaweza ikaingia moja kwa moja kwenye kamba Huwezi kabisa Huwezi kufikiri kabisa kabisa Kwamba mpira ule utakwenda moja kwa moja kwenye kamba Lakini hatimaye Mashabiki wanashika kichwa Simama Aise Angalia Ibrahim Wachip Mikamba alichofanya